Njoo saidia. Leta. Wekea maji moto hiyo laini. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameleta milioni 603 kuja kujenga shule hii ya sekondari. Amesema hizi fedha ziwaendee vijana wangu, mafundi wa kawaida sana vijijini huku, wajenge, wadogo zao watasoma, wanao wengine watasoma. Yaani nyinyi wenyewe kwa uchungu mnavyoona watoto wanaenda mbali kusoma, msimamie. Ili jina loko fundi ni jina tu. Yaani manake ni fundi wa kawaida sana. Fundi hana madegree, fundi hana ma PhD, fundi hana ma vieti kwenye makaratasi. Fundi huyu wa hapa vieti vyake viko kwenye uhalisia wa kazi. Yaani anaijua kazi yake ya ujenzi. Sasa maana yake nyinyi wazawa, wazalendo, mmepewa kazi ya kufanya ujenzi ukamilike, madarasa 8, jengo la maabara, jengo la utawala, jengo la kompyuta hapa, vyo viko humu ndani, kila kitu kiko kwa milioni 603. Mkamilishe, itapendeza sana kama mkikamilisha kabla wakati mlioambiwa, kwa sababu mna uwezo wa kufanya hivyo. Yaani hapa mkiamua mkasema hata ije ifungwe sola hapa tukafanya kazi usiku na mchana, inawezekana. Tukae hapa ili watoto wetu waje wasome kwa haraka. Pesa anahangaika kutafuta fedha ili nyinyi mkae hapa. Mimi rai yangu naomba, najua mradi huu utakamilika vizuri, mjue thamani ya mradi ionekane. Yaani ujenge uonyeshe kweli wewe fundi ambaye yeye ameenda darasani ana PhD na wewe, isionekane tofauti. Kwa sababu wewe uko site, umekuwa ukijenga na fundi. Wewe ni fundi, tumeona nyumba kadhaa umejenga. Umejenga makanisa, umejenga misikiti, umejenga maeneo mbali mbali, na tunaona kazi yako nzuri. Na hapa uonyeshe mfano kwa kiwango, kwa maelekezo. Kuna michoro hapa imeonyeshwa namna ambavyo natakao ujenge. Tujenge tuone thamani ya jengo hili. Madarasa tuyaone. Jengo la utawala tulione. Ili na mimi na